Baadhi ya wanariadha kutoka kaunti ya Nandi wanaomba serikali kuwaweka wanariadha wote kwenye orodha ya watu watakaopokea chanjo ya kwanza dhidi ya COVID-19. Wanariadha hao wanasema kuwa serikali inapaswa kuwakumbuka wanariadha kwani wanachangia pakubwa kuletea taifa la Kenya sifa nyingi. Wanariadha hao vilevile wameelezea hofu yao kutokana na changamoto zinazoletwa na ugonjwa wa corona. Ningeuliza serikali ya kwamba ingepanga mkakati ya kwamba wanariadha wote wapatiwe chanjo ili hata wanaposafiri wao wamekuwa wamechikinga na hii corona, sababu wao wanalete sifa katika nchi. Sio janga ambalo litaweza kuisha kwa sasa, ni janga ambalo liko na bado litakuwa na bado litaishi tu na sisi.